Uba. Na mimi nimesema, mimi niko upande wa Mungu. Sababu uwe tu upande, nimeona, hapa uwezi kukuangusha. Uwe ni upande ulinitoa hospitali. Lakini, kuna kitu najua. Pengine sijui pahali niko, lakini mimi najua pahali sipo. So I may not know where I am, but at least I'm sure of one thing, where I am not. So kwa huu uhai, unajua nikiwa hii uhai, mimi ndio najiamulia. Hakuna siku mimi utanipata kwa azimio. So because hiyo iko in my control. Nikikufa, sasa ni uamuzi wenu. Kama mtanipeleka azimio. Lakini hata nikikufa, usinipeleke azimio. My grandfather was a canon. And that is why I have a lot of respect for this man of God. I will not be here as De De Nyoro. That I can say without fear of contradiction. I will not be here as member of parliament for Kiharu, were it not for God alone. Ni Mungu peke yake tuko hapa wengine wetu. We had no one else to rely on other than God. Na kwa hivyo ile siku nilisikia rais wetu akiongea maneno hayabatani vizuri kwa viongozi wetu wa kanisa. Mimi sikuichukua kama mwanasiasa, niliichukua kama a Christian mwenye anajua amefika hapa kwa sababu ya Mungu. Rais wetu kwa heshima, hata kama mimi nitapiga magoti, mimi nakuuliza tu kwa heshima kama kijana, kumbuka kwenye Mungu amekutoa na hawa viongozi wa kanisa kukuombea na wengine kufunga. Tafadhali tena rais wetu, usiitikie mdomo yako itoke kitu ya kudunisha viongozi wetu wa kanisa. Tunawaheshimu kwa ile kazi wanafanyia nchi yetu, tunawaheshimu kwa ile kazi yanafanya wa Mungu, ya Mungu, na mimi nikiomba tupewe roho ya kuwaheshimu. Asanteni.